Baganati, Nguya Yahuda, Ahirani. Kamina Uzade, Heni Wahangunaje, Bale Otsishibu, Wakairi Nami, Uwali, Osawache Baganati, Nguya Yahuda, Ahirani. Tachia asiria leo ndomu yarwa waya nerea yekawenda miuchiwa bahato ulanga umsa uwa mataona rema jenzo lihusama wakanga wedaima minja hulecheza isa wendo toa wakanga wedaima Jahule jeza, isa wendo tabibu Wanyanso na mahaga, kusahu nitosho Nsuhanza wabibu Wahangu nitosho Nsuhanza wabibu Shihari, Zomontiani
roho ini daki aho zeloni suran tsutsumu uyari rehemu nangamju o ukayawe kushini ze hari hari zomonzi yani naridumishe ahatu mahala ilirizidishe waibi waondoswa atarida sifuru anga wanzani o wenji wado iwanidi hanjema we wanona si urika hamali rajo hanzana ate dunia huisa na ye kando yi mchachia iyo amini uhangu nilao